Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Marekani inawasaka wapiganaji wa Kihouthi huko nchini Yemen. Hata hivyo, Marekani imetumia ndege zake zisizokuwa na marubani lakini pia ndege hatari za kivita na makombora kushambulia maeneo mbalimbali huko nchini Yemen. Na hadi sasa watu takribani 80 wameuawa kutokana na mashambulizi ya anga ya Marekani kwenye bandari ya mafuta ya Ras Isa nchini Yemen na kusababisha vifo hivyo na idadi ya watu wengi ambao bado haijafahamika kujeruhiwa vibaya. Mpango wa Marekani ni kuwalenga wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen ambao Marekani inawaita magaidi katika eneo hilo la ukanda wa Mashariki ya Kati. Ni kutokana na mashambulizi yao ambayo wameyafanya na kusababisha vifo hivi vya watu 80. Marekani imeapa lazima italitokomeza kabisa kundi hilo la wapiganaji wa Kihouthi kutokana na kile inachokifanya. Kwanza, kuzuia meli zao pamoja na ndege zao, lakini pia kufanya mashambulizi mazito katika ndege zao za kivita na hata meli zao. Lakini pia kuwashambulia kwa kutumia makombora ya Palestine 2, nchi ya Israel, moja kati ya mataifa rafiki ya Marekani. Wahouthi wa Yemen wamefanya mashambulizi kadhaa tangu kipindi cha mwaka 2023 baada ya Oktoba 23 ambapo Hamas ilifanya shambulizi huko nchini Israel na Wahouthi wakaingilia kati. Baada ya kuona Israel inashambulia vibaya eneo la ukanda wa Gaza, hii ilisababisha ghadhabu kwa kundi hilo la wapiganaji wa Kihouthi, wakiona kwamba lazima waitetee Palestina. Na hata wakati huu, licha ya kwamba wanashambuliwa vibaya na Marekani, lakini wametoa ahadi kwamba wataishambulia Israel vibaya mno kwa kutumia makombora yao ya Palestine 2 na kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Kadhalika wamedai kwamba wataipa silaha Hamas kwa ajili ya kuendeleza mashambulizi dhidi ya Israel. Hali katika Mashariki ya Kati unaweza ukasema bado haijatulia, na ni kutokana na mashambulizi kutoka katika maeneo mbalimbali. Ofisi ya Wizara ya Afya huko Hodeida imeeleza idadi ya waliofariki siku ya Ijumaa na hata wakati huu kwamba ni 80, lakini watu 150 wamejeruhiwa katika makombora yaliyotekelezwa siku ya Alhamisi, kulingana na kituo cha habari cha televisheni cha Al Masira ambacho kinahusishwa na wapiganaji hao wa Kihouthi. Wafanyakazi wa uokoaji, wahudumu wa afya walikuwa miongoni mwa waliopoteza maisha, maafisa walisema. Hata hivyo, Wahouthi wamesema hili lazima litalipwa. Kupitia kiongozi wao mkuu Abdul Malik Al-Houthi amesema kwamba lazima Marekani italipa hili na Wahouthi wa Yemen watahakikisha hili lazima litalipika kwa kuhakikisha wanarusha makombora na kuhakikisha meli zao pamoja na ndege zao za kivita zinashambuliwa. Mpaka sasa Wahouthi wanadai wameshambulia karibia ndege hatari za kivita MQ-9 Reaper, ndege hatari na ndege za gharama ya hali ya juu ambazo zinamilikiwa na Marekani, na wanasema kwamba wataendelea mashambulizi yao katika kushambulia ndege za Kimarekani, lakini pia wanadai katika siku zijazo huenda wakashambulia kambi za kijeshi za Marekani, lakini wakiendeleza kuishambulia nchi ya Israel, na siku za hivi karibuni wametangaza kushambulia uwanja wa ndege wa Ben Gurion uliopo huko nchini Israel. Endelea kuwa nasi mtazamaji, tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri ulimwenguni kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.